azote mu peba moyo wa moyo sifazote mu peba ma mimi nimeumwa na kichwa miaka 13 wewe ndio umetoka webui webui miaka 13 come out unaona hii miaka 13 years kichwa all the way from webui ondoa mizigo yako mara moja kirauche piga doro nyingi piga toa mizigo toa hiyo I command you to go to the pitch of darkness and never come back again. Amkeni. Kuja hapa. Mpe Yesu makofi ya kilo. Kuja miaka 13. Tell me what do you feel now? Sahi nasikia vizuri. Miaka 13. Nikizaa watoto naruka na kichwa. Ukizaa watoto kichwa inaruka. Umetoka webuye. Umekuja peke yako? Nimekuja peke yangu. Kutoka webuye. What do you feel now, mami? Sahi nasikia kichwa kiniumi. Ni kichwa ilikuwa inaniuma miaka 13. Lakini usiku wa jana nimelala vizuri, hakuna kichwa imeniuma, nimeishi kwa madawa, nisipomeza dawa siwezi ishi. Mpaka nimeze dawa ndio kichwa ipone. Lakini siku ya jana nililala bila dawa yoyote, maana sikubeba dawa, nilipona. Ulipona? Nilikuona jana kwa crusade. Nilikuwa kwa crusade. Na umelala vizuri? Nimelala vizuri. Huwa haulali bila dawa? Silali bila dawa. Uliniambia ukipata watoto what happened? Nikipata watoto ninarukwa na akili. Una watoto wangapi? Watatu. Na wote umerukwa na akili? Wote nimerukwa na akili. Nimelazwa kwa hospitali, nimelazwa Rifaro, nimelazwa Kitale. Nimelazwa Webuye, nimelazwa Bungoma. Na jana wale mnatazama katika television, hapa niko katika Eldoret kanisa la Neno. Nimekuwa na crusade jana. Na unajua matatu zimegoma. Sasa unaona huyu mama Mungu alifanya muujiza, akatoka Webuye akaja hapa crusade. Miaka 13 ameishi na ugonjwa wa kuumwa na kichwa. Usiku hawezi kulala mpaka ameze dawa. Sasa alipoombewa kukawa hakuna matatu ya yeye kuondoka nazo. Mimi nikamwambia pasa wa hapa Reverend Chai kwamba apewe mahali pa kulala, maana hakuna matatu za kuondoka. Leo yuko nasi hapa amesema hiyo miaka 13 hajalala kama vile ambavyo amelala mchana wa leo. Yesu apewe sifa. Nasikia anointing kwa kichwa changu. I'm feeling the anointing that God is going to do mighty things. Mighty. Can you see? Miaka 13. Wakati muujiza wake umekuja kutendeka, ndio matatu zimegoma. Lakini Bwana alikuwa shampitisha. Nasema utapita. Hello! Thank you very much. Ungetaka kumpatia Yesu maisha yako? Sema Yesu ninakupenda. Nisamehe dhambi zangu. Niandike jina kitabu cha uzima wa milele. Sema amen. Umeokoka? Nataka nikuombee sasa. Wewe ni mgonjwa. Shika mahali panauma. Kwa nini nasema ushike? Sababu ukishika umetii amri. Ni kama mimi nimekushika. Nikisema shika mahali panauma, uweke mkono wako, tutakuwa katika roho moja. Shika mahali panauma. Kama ni matatizo ya fedha, weka mikono yako kuelekea mbele hapo kwa kifua chako. Inamisha uso wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru. Na mimi na baraka kwa huyu ambaye ametamani baraka zake. Kama vile Samueli alimwambia Sauli atakutana na watu wenye habari njema, ninaachilia habari njema kwa mikono ya huyu mtu. Ninaachilia uponyaji. Kama vile Yesu ulimwambia mtu aende akajionyeshe kwa kuhani, ninaachilia uponyaji. Ninavunja kila kogwa, ninavunja kila aina ya magonjwa
kila aina ya kifungo nimekikemea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Pokea uhuru na ukombozi wako. Yesu amelipa deni yako. Sema amen. Amka jinyooshe pale ulipo. Sasa utasikia uko na nafuu. Ni kazi ya imani. Kumbuka kwamba watu hawa wanaonijia, unaona vile wanasema, wameangalia vile wamepigika. Kama wamekuja kwangu kwa ukombozi, basi watakuwa na nini? Unless watu wale wako nje, wale mnaonitazama katika television, musimame nasi ndio tuendelee kuwafikia wengi. Kwa nini naitisha watu wa support television? Kwa sababu wengi wana matatizo na hawajajua. Na kupitia television ni muhimu sana, inaeneza habari. Within dakika hizi nimekuwa hapa, habari hizi zimeenda Kenya nzima. Kwa hivyo unapo support kipindi hiki, unahubiri pamoja nami katika mikoa yote na kila mahali. Na Bwana akubariki.